Huyo Nukta alishawahi hata kukununulia hata kijola cha kutamba nacho kanunulia mpenzi wangu Nukta? Hajawahi. Hata kukupa hela ukasuke, unabana mabutu mawili kama mimi hapa nilokosa bwana. Yaani wewe mwenye bwana na mimi nilokosa bwana tunafanana. Wewe na ichezee bahati. Wanasemaga bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Ni mwenyewe hapa kaloka na niuma wewe unavyoenda kuolewa na wewe bwana wa mjini. Sasa wewe hapo unaanza kusema Nukta, unafeli. Shoga yangu, hivi umesikia naendelea hapa kijijini kuhusu Nukta? Hapana, sijui chochote. Wewe huko nyuma. Yaani Nukta anataka kujiua eti kisa mwanamke wake huyo na anaolewa mjini. Hayo kuhusu Nukta niliyasikia japokuwa sikuyafuatilia sana. Kwa Nukta ndo kafikia huko. Kwa ndo hivyo yanaendelea hapa kijijini. Nukta kaamua sasa hivi anataka kujichoma kisu kisa na bwana wake huyo wa mjini huyo ndo sijui kaisha kuja kumchukua, sijui ndo anataka kufunga naye ndoa. Ndo hivyo. Huyo naye anajiendekeza bana. Sasa hapa kijijini na wanawake wameisha mpaka ngane nayo na. Sasa kama mtu kaamua kuolewa muache, afuate atafuta wanawake wengine kina shule hapa kijijini hajaolewa. Hivyo Nukta unamwonaje? Hajawahi kupenda mwanamke yoyote zaidi ana hapa kijijini. Na wala hajawahi kupewa mahaba yoyote yule na mwanamke yoyote. Kwa hiyo ndio maana yupo kwenye hali hiyo. Mtoto wa watu maskini hadi namuonea huruma. Tuyaache hayo shoga yangu. Tutafute kuni tuondoke nyumbani. Kwa siku mbili hizi rafiki yangu Nukta anapitia wakati mgumu sana. Yaani inafikia hatua mpaka sasa hivi mimi mwenyewe kwa macho yangu namshuhudia Nukta anataka kujiua. Yaani ile hali imensababisha mpaka sasa hivi akili zake zimekuwa kama chenga. Yaani ukikaa naye Nukta ukizungumza naye unaweza kugundua kabisa Nukta hayupo vizuri kiakili. Na mawazo ambayo anafikiria kwa sasa hivi sio mazuri. Na mimi kama rafiki yake nimejaribu kukaa naye, nimejaribu kuongea naye kama rafiki yake. Nimemweka sawa kwa siku mbili hizi. Lakini pia Nukta nisipomchunga anaweza kujifanya kitu kibaya. Maana kwa hatua ambayo imefikia sasa hivi sio mzuri. Unajua kutaka kujiua sio swala dogo. Ila ninachokuomba Lizi, nenda kazungumze na rafiki yako. Kwa mambo ambayo anataka kuyafanya, atamsababisha rafiki yangu aishie pabaya. Na mimi sitaki hilo swala litokee. Kwa hiyo ninachokuomba Lizi, nenda kazungumze na rafiki yako. Kama inawezekana, abadilishe hata maamuzi. Maana itasababisha sasa hivi atanipa wakati mgumu hata mimi pia. Maana Nukta ni rafiki yangu. Na kama mimi rafiki yake, sitaweza kumwacha Nukta kipindi hichi anapitia wakati mgumu. Kwa hiyo ndio hivyo Lizi. Nenda kaongea na rafiki yako. Kama inawezekana, abadilishe maamuzi. Ya blaza. Unasalimia blaza. Sasa hizi. Salama tu kwema? Kwema. Blaza na data sana siku hizi. Kwa sababu wao sio ungwana. Yaani mapenzi ya utotoni yameanza tangu shule. Alafu leo kila slice tu aje niache. Kisa aolewe kunjini. Yaani mimi katika maisha yangu sijawahi kufagilia mazingira yale. Yaani mwanamke ananiacha tunaishi kinyonge vile. Sometimes jao yani. Wao utangola chihi.
Yaani kuna vitu vingine vinauma kama mapenzi. Mapenzi yanauma. Umenielewa? Yeah. Wale walio wanafuatana, wanaenda mtoni kufua, wanafuatana shamba kulima, sijui kupanda maboga, sijui mahindi. Wale haya kirahisi tu waje kuachana sasa hivi eti kisa mwanaume wa kunjia. Akubali matokeo. Basi poa. Mzee. Baridi. Ndo alikofikia huko Nukta. Maskini, ila nanyi huyu anapata dhambi. Ila usijali, mimi na nitaongea naye kwa sababu yeye namuweza. Japokuwa sijui kama atanielewa au ndo kama hivyo. Maana kwa sasa hivi sijaongea naye na kama siku 2-3 hivi. Kwa hapo mimi nitaongea naye kwa sababu haiwezekani. Yaani mwanaume tu atoke huko mjini, aambiwe tu kama kuna mwanaume atakuoa mkubalie, afu mwache mpenzi wake ambao amekaa naye kwa shida na raha. Afu hivi tu kawaida atoke mtu kweli? Yani alipofikia Nukta sasa hivi naweza nikasema chizi sio chizi, zezeta sio zezeta. Yaani hata ukimwangalia kwa macho yake Nukta yanaeleza kabisa hayupo vizuri hata kiakili. Kwa sababu kama alitaka kujiua, ina maana mapenzi au Nukta alimpenda sana na au amempenda sana na kwa jinsi hivyo vitu anavyoeleta na sio vya kweli. Na mimi kama rafiki yake sitaweza kumwacha siku 2 hizi akose furaha. Nitahakikisha nakuwa bega kwa bega na kuwa naye Nukta, namuelezea au namweka sawa kiakili ili mradi awe sawa kwa mazingira haya. Ila ngoja nikusisitize mara ya pili, nenda kaongee naye sana rafiki yako. Hayo maamuzi ambayo anafanya kwa sasa hivi kwangu mimi naona sio sahihi. Sawa gogo, mimi nimekuelewa. Tajaribu kuongea naye huyo na. Sawa, ngoja mimi nishuke zangu huko. Sawa, wewe fanya hivyo. Maana hili swala linakoendea sasa hivi linaenda kuwa swala nyingine la tofauti kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo Lizi, wewe nenda kazungumze naye rafiki yako. Basi chochote ambacho kitajiri huko utakuja kuniambia. Maana sasa hivi mimi nahakikisha nakuwa bega kwa bega na rafiki yangu Nukta. Yaani sitaki nipoteze hata kidogo. Hilo lazima, maana nikitoka hapa lazima nipitie pale nyumbani kwao. Sasa mimi nimekuita hapa kwa faida yako. Yaani mimi nilikuwa ninataka nizungumze na wewe. Ndio maana nikasema nina maongezi na wewe. Unajua Nasima, hii fursa. Yaani hili swala la wewe kuolewa imekuwa kama neema kwenye familia. Sasa basi kinachomkatakiwa usichezee hii fursa. Wewe unaona wenzako akina Semeni kijijini wanaolewa wanaachika, wanaolewa wanaachika. Wapo hapa kazi ya kuzalisha watoto kama mbuzi. Mtu ana watoto 6 watatu na hayuko kwenye ndoa. Sasa maisha hayo sio mazuri. Mwenyezi Mungu amekujalia mpaka leo hapo una huyu mume wako uliokampata ndio ukazalia kwenye ndoa. Na huyu mtu wewe unajua anakompatoka nini. So ufanye uzembe. Mimi ninazungumza na wewe. Haya ni maisha ya kwako. Na haya maisha wewe ndio unayekaenda kuyaanza. Sisi kama wapiga debe tusitende kwenye ndoa yako. Wewe huko ndio utakaoenda kula vizuri, unaenda kuishi vizuri.
Halo. Naam. Nipandishe na huu mlima. Ya basi sawa. Dakika 5 tu nimeshafika hapo. Ya sawa. Bamkwe, karibu. Asante mjomba. Sawa, karibu sana. Sawa. Hapa ndio nyumbani. Hapa ndio kwa kina Na. Hapa ndio kwa kina Na, karibu mno. Asante mjomba. Karibu sana. Nashukuru. Kitu ambacho kijui,